Oya. Nduthi ni yako. Nduthi ni yako. Nduthi ni my brother. Ande kufika tao. Tao. Ai siwe uko na do ndogo ama do big kwenda kufika. Kubwa sana niko na tao. Ndio nenda kufika. Ninajua sio tu Nduthi jo ya mafuta. Ningoje tunakaa sawa. Tunaendea wapi? Tuko hapo kwa show kichenji na kama. Hautaka. Kai nikijua teke teke. Putu ya Sabbath day. Hapana jaribu. Tafadhali. Tafadhali. Hapana jaribu Kenya. Eh, nimefungua mwaka na dhao. Eh, hey, Christmas. Alafu hizi reflector juzi na wakolea manze. Eh, hey, dhao.